inahuzunisha sana. Maana niliposikia kisa cha Geoffrey, aliponiambia kwamba ilikuwa ni katika ukingo tu wa kuvuka kuingia katika ndoa, pale mchumba wake akamwacha. Kisa na maana, kwa sababu yeye hakuwa na uwezo wa kifedha. Yani walikuwa wamechumbiana kwa muda mrefu. Alikuwa amemtambulisha yule dada kwa ndugu zake, jamii yote nzima. Alikuwa amemtambulisha yule dada kwa marafiki. Anapokaa katika kikao cha marafiki anamwambia kwamba mimi niko na mchumba na tunaingia katika ndoa hivi karibuni. Lakini katika ukingo tu wa kuingia katika ndoa, basi yule msichana akamwacha kwa sababu hakuwa na uwezo wa kifedha. Ikawa kwamba Geoffrey sasa amehuzunika na hata kupoteza tumaini. Najua kuna wengi vijana ambao wanapitia mambo kama haya tu, iwe ni msichana ama mvulana, ambao wameingia katika uchumba, lakini katika ukingo wa kuvuka kuingia katika ndoa, basi wanaacho pale. Inakuwa ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana. Lakini usife moyo. Uenda katika kuacho kwako ni bahati tu ambazo zinafunguka. Uenda katika kuacho kwako basi Mungu amenuia kukufungulia mambo mengi tena makubwa ya kupendeza na ya kukushangaza. Usije ukakata tamaa. Usije ukakata tamaa. Siku ya leo ningependa kukuhimiza kwamba wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu ambaye uko na mibaraka mingi tu hapa mbele. Lame kaungo. Himizo la siku kutoka pa Look Up TV.